Sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini. Na tukiendelea na taarifa hizi ni kwamba mrengo wa Azimio unashinikiza kuachiliwa kwa Wakenya wote waliokamatwa kutokana na maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Mrengo huo wa upinzani pia unataka serikali kukomesha kile ilichokitaja kuwa visa vya utekaji nyara kiholela. Wana Azimio wamepinga hatua ya serikali ya kuwatumia wanajeshi kudumisha sheria na utangamano miongoni mwa wananchi. Huku taifa likitafakari kuhusu matukio ya jana jioni Nairobi na maeneo mengine humu nchini, viongozi wa mrengo wa Azimio walijitokeza kulaani jinsi serikali ilivyokabiliana na waandamanaji. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao likashifu serikali kufuatia vifo vya waandamanaji wasiokuwa na hatia. From our accounts of the 200, 157 were killed last night by police in Githurai. At Parliament buildings, lives of more than 50 protesters, including a journalist and medical doctor, were cut short by the police. Katika hotuba yao, viongozi hao walitaka serikali kufichua hadharani wahalifu wanaodaiwa kupenyeza katika maandamano hayo. Ruto must also tell the nation who these abettors, funders and orchestrators of the anti-finance bill demonstrations, as he alleged last night, are. Kalonzo pia alisema ni kinyume cha sheria kutoa uamuzi wa kuwapeleka wanajeshi kukomesha maandamano. Further to the shock of the nation, the Cabinet Secretary for Defense issued a gazette notice deploying the military to assist the police in dealing with the unrest without approval of the National Assembly as required by the Constitution of Kenya. Mrengo wa Azimio umekiri kuwa utashinikiza kuachiliwa kwa wananchi wanaosemekana kukamatwa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. We demand an end to the Gestapo like abductions, killings and immediate release of all abductees. Joseph Wahungu, Darubini.